Nahitaji ni waonyeshe ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kukifanya kuhusu maisha yako wewe. 2022 tunaingia. Kuzimu kukatae, jilani akatae, ukoo ukatae. 2022 tunaingia. Tunaingia, hatuingii tu hivi hivi, tunaingia kwa nguvu na kishindo. Hatuingii tu hivi hivi kupiga story. Tunaingia kwa mabavu, kuzimu kukatae. Tuna mabavu. Tunakwenda kukamata kwa lazima. Imetosha sasa, yani hatuhitaji kuzungumza na mafaza. Tunataka kuzungumza na father. Hatuhitaji kuzungumza na mamaza. Tunataka kuzungumza na mother. Ndio umemwona hapa. Yani kuna mama anayeweza kukuroga, huyo sio mama, ni maza. Baba anayeweza kukuua, huyo sio father, ni faza. Nimesimama hapa nikiwa nina amri na shauri moja nililokubali, ya kwamba lazima ikatae kuzimu kuinuke kutufarakanisha na mbingu. 100% tunakwenda kufanya mapinduzi. Hakunaga mwehu. Narudia tena, hakunaga mwehu. Hakuna kiziwi wala kipofu. Hakuna kichaa. Hakuna kiziwi, sema hilo neno. Hakuna kipofu. Nina ushahidi katika maandiko. Kulikuwa na mama mmoja, nimefundisha sana kipindi cha nyuma hapa. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa ni dhaifu. Sasa sikiliza huu mstari ulivyoandikwa. Natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Huyu mama udhaifu wake hakuwa nao. Kwa mujibu wa mstari huo, huyu mama hakuwa dhaifu kabisa kwa chochote. Lakini alipoingiliwa na pepo ndio akawa dhaifu. Ndio maana hii scripture imeandikwa, palikuwa na mama aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Which means mama yule hakuwa dhaifu, isipokuwa udhaifu uliletwa na nini? Na pepo. Na yule mama hakuambiwa kwamba ninakuamuru ewe mgongo nyoka. Yesu alichokifanya, alimtoa pepo wa udhaifu, yule mama mgongo ukanyoka. Hujanielewa vizuri. Ninachosema ni kwamba hakuna umaskini ulio nao hapa wewe. Nitakapochomoa hizo roho za kichawi, utashangaa mambo yananyooka. Ayayayayayaya. Inawezekana ninyi hapa mtaki nichomoe hapa, ndio maana mnaniangalia, wengine mnalala mnaigamia. Nasema hivi, hakuna umaskini ulio nao wala ugonjwa ulio nao ndani ya mwili wako. Nakwenda kuuchomoa hilo pepo ulilorushiwa na umaskini na ugonjwa. Shatuka kwa jina la Yesu. Utashangaa mambo yananyooka, yana happen. Huyu mama hakuwa na tatizo lolote, isipokuwa alipoingiliwa na kitu chenye matatizo, naye akawa na tatizo. So naelewa ninachozungumza. Alipoingiliwa na kitu chenye matatizo kwenye familia, kuna kitu kinaweza kuingia ndani ya nyumba yenu kikaleta matatizo wakati mlikuwa mna matatizo. Hata kama mmezaliwa tumbo moja. Kazini mtu anaweza kuingia, kwa kuwa huyu kazini alioingia bosi ni mtu mwenye matatizo, ofisi inakuwa matatizo total. Yaani unaweza kushangaa watu wameamka mna furaha na amani na nini na kadhalika, mke na mume tu mnacheka vizuri. Kukiingia kitu chenye tatizo, unashangaa usiku mnaanza kudundana ngumi. Wewe hivi nataka kuniambia, unanielewa mimi? Of course yule mwanaume sio mgomvi, na hizi ngumi anazomdunda mke wake sio za kwake, ni pepo la ugomvi limemuingia. Nachomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Nachomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza nichomoe, nisichomoe. Na sasa hivi nimesimama hivi, la mgambo limelia. Nimesimama kila wiki, itakuwa ni wiki ya vita tu. Upanga juu ya upanga, jino juu ya jino, amani juu ya amani. Hebu tuseme amani juu ya amani. Upanga juu ya upanga, jino juu ya jino, furaha juu ya furaha. Hakunaga mvua, hakunaga maji yanayotembea pamoja na ardhi. Hatuwezi kusali hapa na watu wengine ambao yani wanakuja makenge, wanakaa humu, wengine tunawainua wanakuwa watendakazi, sipi nani, kumbe makenge.
makenge akisha kuwa mengi, tunasemaga msafara wa mamba na kenge. Sasa kenge zikisha zidi hauitwi msafara wa mamba, inaitwa ni msafara wa kenge na mamba wamo.